yala kwa pericoma. Ifu pericoma. Kwenye nyo na jang na jento. Kwenye mwanya loka tana di ampo. Kwenye uye uwa mara moya koja koja. Mala kwenye anara nebe yuja. Pericoma je jaro legos. Yes, I not you get it. But you come to work on the time. That's a good shit. I don't know.